Yo, welcome to the EPL Banter once again. Kila Thursday tunakuletea mawasiliano hapa, tunakuletea hapa uondo kamili wa sports, the analysis of EPL venye zilifanyika weekend. Na kama kaida niite makocheng na niko wenzangu hapa, nitawapea nafasi ili wajitambulishe. Pengine ya MASENO. Naam. Majina yako kamili. Naam, mtazamaji wa MASENO TV, mtazamaji wa Equator Ugani. Jina langu ni Simangu Jackson na tupo hapa kupa burudani mbalimbali ya sporti, ya masuala mbalimbali ambayo yametokea weekend iliyopita. Naam, asante. Pia mimi wanaita presenter Elvis. Karibu kwenye MASENO TV. Yeah. Kijana wa Chelsea. Sura mpya kijana wa Chelsea sasa. ningependa tu kuwakaribisha kwenye show yetu ya leo. Anasemanga hakuna refu lisilokuwa na ncha. Wiki imeisha, tumerudi kwenye banda yetu ya sporti. Tunazungumzia mambo ya kisporti. Ningependa kukushawishi uingie pale YouTube, piga subscription yako, like, comment, tujue unasemaje, tujue tumekosa wapi na watu tunaendelea piki. Mimi ni Tepita, defender PJ, kijana wa Chelsea. Basi kama amesema pitana Kiswahili chake ndio kimeenda shule. Na tunakurai uende hapo Facebook, uende YouTube, you subscribe to that channel MASENO TV. Na sasa tukianza pita presenter Elvis na kijana wa Arsenal. Ni weekend ambayo imekuwa na vitu vingi, lakini tutaongelea pale City bana. Is Pep falling? Tuanze na ujama wa Arsenal, wewe ulicheza? Yeah, tulicheza na tukashinda. Na ulikuwa ushindi mnono bila shaka. Nadhani kila mtu alifurahia mechi, ilichezwa nzuri kabisa na kila kitu kilikuwa sawa. Na Pep siwezi sema kwamba ameishiwa, lakini tunaweza tukasema kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na wakosa, ambao walikuwa ni muhimili mkuu katika timu yake. Kwa mfano Rodri pale kwa midfield, De Bruyne, unaona alivyokuwa De Bruyne yupo kwenye midfield, yule Haaland alikosa supply ya mpira. Lakini pia tukiingia kwenye Arsenal, walikuwa wanakosa wachezaji baadhi kama vile Bukayo Saka, Martinelli ambaye ndo alikuwa amekuja kutoka kwa jeraha, lakini tuliona kitu ambacho alifanya kitu kizuri kabisa, alifunga bao na tu, ilikuwa game nzuri. Kwa kifupi mimi naweza nikasema Arsenal alicheza game nzuri, ilikuwa tactical game. Makocha wote wawili ni makocha ambao wako tactical, tunaona Arteta, Guardiola ni tactical coaches, na lakini kwenye mechi kama ile ambayo makocha wote wanacheza tactical, inahitaji ile one moment ambayo ndio ile ambayo iliamua bao. Sasa wewe umeongelea tactical coach. Sasa pengine wewe jamaa presenter, pengine ushindi wa Arsenal dhidi ya Manchester City inawaweka vipi vijana wa Arteta? Je, ni wakati ambao tunaweza tukasema kwamba Arsenal anaendea treble this season ama ikoje? Kwa mtazamo wangu, labda kwanza nirudi hapo kwa kikosi cha City. Naam. Tuseme labda ubunifu umekosekana katika ile safu ya kati. Sema ubunifu umekosekana. Sasa kwako it is easier to play against Man City without Rodri and De Bruyne. Kabisa. Inaonekana, yani nafasi yao inaonekana kwa ile timu. Alafu pia Haaland, tuseme mchezo wa City hivi sasa ni kama ushasomo na makocha wengine. Mtazamo wangu ni sasa niende pale London. Ndio. Vijana wa Chelsea, najua na wauma sana Arsenal king'aa. Na pengine kwako wewe nitakuuliza swali hili. Arsenal wakicheza kama hawana nani, kama hawana Bukayo Saka. Je, unaona ni timu ambayo kucheza kwao, kucheza na dhidi ya Arsenal bila Saka inakuwa timu ngumu zaidi? Arsenal kucheza bila Saka ni manake ukiangalia wana kuna watu wengi ambao wanajua jinsi Arsenal hucheza. Unajua Arsenal wakipata maboli zao wazi na kuanga created ya Odegaard akipata bao anapeleke Bukayo Saka. Sasa ili la Arsenal dhidi ya City ile alikoonekana. Pengine wazo lako ni ipi kuhusu na hiyo? Kumkosa Saka pale ni kukosa bao, kitu ya kwanza. Maanake ukiangalia walipomkosa Saka, walimtuma Jesus kule. Mwangalie Jesus alipokuwa anaingia na mpira kwenye ile sanduku la Man City. Kufika pale ana ile ule mguu, tunazungumzia mguu hapo. Mguu wa kushoto. Mguu ambao tumezoea ni mguu wa finesse. Ndio nakwambia iwapo Saka angekuwa, basi labda Arsenal angeshinda mapema. Lakini pia unajua kama Saka yuko, pia ile media Arsenal venye mwanzangu amesema ile media ya City. Yeah. Iko chini kwa sasa. Tuongee ukweli. Manake ile mid bila Rodri, bila De Bruyne. Kama ingepata mmoja kati ya Rodri na De Bruyne, basi Arsenal sasa ingekuwa inaongea mambo mengine. Manake ukimwangalia Haaland, Alvarez alikuwa na expectiwa kumsupply na ball. Alvarez na yeye anafanya kufit jezi namba yake. Mwangalia Kovacic, nimsewambia karibu apate kadi nyekundu. Manake ile pressure, ile mid
ajezoe ile media ile inaiba. Alafu tukiangalia hilo kadi nyekundi yenye nani alipaswa kupata kuva sisi. Unaona pengine referee alibeba City ama Arsenal ndio yako na bahati. Pale kuongea tu kweli angeenda. Manake ukiangalia ball zote mbili zililingana. Ya kwanza jinsi alivyopata Odegaard kwa shot release ball akamwai. Ya pili the same same thing. Lakini tuongee tu labda ni refu aliasumu pressure ya ball. Ilikuwa ile ball ilikuwa na pressure. Kumbuka hizo timu mbili kubwa kuongea tu kweli manake msimu uliopita ndio timu ambazo zilitoka number 1 na number 1 number 2. Tunaweza sema pia ilikuwa jambo nzuri ndipo mashabiki wa City wasiseme labda walipata red card. Wasiseme walipata red card ile wakawa na unyonge kiasi Sasa kwako wewe unasema pengine referee aliona pengine anataka game iwe mtamu zaidi ili asimtoe nani asimtoe cover side. Pressure ya game baki ile. Na sasa hapa kuongelea utamu wa game. Pengine ni nini Pep angefanya ili pengine alishajua hata kuwa na Rodri, hata kuwa na KDB. Sasa angefanya nini ili aweze kuzuia ile midfield ya Arsenal? Nikianza na wewe jamaa wa Arsenal. Tukienda dakika mbili chapchapa kila ambacho Pep angefanya kuzuia midfield ya Arsenal. Nadhani hakuna kingine zaidi ya kile ambacho alifanya. Maana wale ndio wachezaji ambao walikuwa nao. Na walicheza vizuri kiangalia Lewis alicheza vizuri na alikosea pale alipotoa Lewis ambaye alikuwa amecheza vizuri mpaka alipata bao lile ambalo lakini kipenga kilikuwa kimeshapulizwa lakini Lewis alikuwa vizuri na wale ndio wachezaji ambao alikuwa nao kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kingine cha maana angefanya kwanza angekuwa amepigwa mabao mengi sana ingekuwa sio wale wachezaji ambao alikuwa nao kina Lewis ambao walionyesha utulivu mzuri zaidi hivyo atoa tu timu yake ilikuwa weak na alivotoa tena Julian Alvarez alikosea zaidi maana Alvarez alikuwa active kumshinda Haaland kwenye ile mechi. Kwa nadhani hapo ndipo alikosea na hakuna zaidi angefanya. Pia angemleta Jeremy Doku mapema. Labda angalau kungekuwa na kitu. Maana Doku alivyokuja tuliona mchezo ulibadilika. Japokuwa alikuwa dakika zimeshaenda. Kwa hiyo nadhani ndio hivyo mimi nitasema. Basi anasema Jeremy Doku angeleta mapema. Lakini kwangu mimi Jeremy Doku alipoingia pale kuna hata dangerous attack yenye alileta. Kuna hata shot nyingine yenye aleta. Alafu mfuko hakufanya chochote. Aliyekwa mfuko. Alafu tukiongelea ujamaa wewe jamaa wa Arsenal presenter. Pengine hii mechi mlishindia wapi? Mechi mlishindia wapi? Pengine midfield midfield ya City ndio ilikuwa imeboronga ama ilikuwa nini? Mimi nitasema labda kumkosa Pep Guardiola. Alishindwa kabisa kumreplace KDB na Rodri. Hawa watu wawili ni kama ndio timu yake. Tulishindia midfield. Sawa kwako nani kaka unaona ilikuwa jambo nzuri Pep kumwachilia Kolpama ama nyinyi kama mashabiki wa Chelsea mnaona mmeletewa nguzo mkuu hapo ukiangalia kumwachilia Kolpama pale Kolpama alikuwa anapata games za Carabao ilikuwa tu jambo mzuri manake ni kinda alafu ukiangalia Kolpama anaweza kucheza number 10 there is a good replacement of KDB sasa unaona nani alikunini hapo kweli lakini kuna ile trust ya Pep kukuja kukupea trust ya kuingia namba zingine pale ni ngumu Kwa hivyo mimi kuzungumzia tu mechi jinsi ilivyokuwa. Muangalia Arsenal, yeye ni treble yenye anakimbiza sasa hivi Premier. Yeye ndiye anakimbiza most. Juu Champions ni somewhere ameenda tu kujibagaiza tu kufurahisha. Manake ila kubeba nayo ni ngumu. Kwa hivyo tuongee tu kweli, hii ni treble ambayo Arsenal anakimbiza ni Premier. Manake yeye ndiye ako na kiu yake sana. Yeye ndiye ako na kiu yake sana. Ndio. Na bado hajashinda Champions League. Na pengine tukiangalia tu sasa nyingine. Degiro angekuwa hapa angeweza. Degiro achana. Pengine sasa tukiachana na hiyo timu ya Arsenal. Kuna vijana ambao wamekuja na kierere sana. Mechi tatu wamefunga zote Chelsea bana. What's happening at Chelsea bro? Naam. Chelsea naweza sema wamekuja vizuri. Japokuwa walianza msimu walikuwa slow. Lakini wameanza kuwa vizuri. Lakini tena zile timu ambazo kwa mfano ukiangalia mchezo wa Burnley ulikuwa ni mchezo mzuri lakini Burnley ni timu ambayo haikuonyesha ule uhitaji wa matokeo. Hawakuwa more aggressive. Ukiangalia formation yao hawakuwa kama kuna kitu wanakitaka. Walipopata bao la kwanza lile walienda ku defend. Walikaa kama wana defend. Walikaa ku relax. Ndio pale Chelsea ilipopata bao la kwanza. Chelsea ilipopata bao la kwanza ndio wakashtuka lakini kwenda kushtuka muda ulikuwa umeenda. Chelsea nao wakaanza kupata ile confidence kwamba tunaweza tukapata matokeo. Kwa hiyo nadhani confidence ambayo Chelsea wanakuwa nayo sasa ni vizuri huenda ikawasaidia kwenda mbele. Na sasa kwako wewe unasema Chelsea imefufuka. Je, ni ukweli jamaa kaka? Wewe ndio shabiki wa Chelsea. Chelsea haikuwa imekufa. Imefufuka, haikuwa imekufa. Ilikuwa imekufa. Ni kivuli ilikuwa imetugonga kiasi tukakuwa tuko chini ya kivuli hapo. Chelsea ipo.
na ukiangalia hata Chelsea ilipoanza season angalia though tulikuwa tunapigwa but we are in our good form because ukiangalia teams zinazocheza na unapata Chelsea iko na 80 something possession stats zake zinaonyesha yes they are doing good but ni ile kuteleza kidogo tunapatikana kidogo tunapatikana defense kusema tu kweli sasa tuseme tu wachezaji wamezoeana mambo yameanza kuwa mzuri ngara mambo ni ngari ngari baada ya Kiswahili chako kimeenda shule pengine presenter mimi unaona Chelsea watamaliza na position gani Chelsea labda top 5 eh umeweka top 5 top 5 unatoa timu gani hapo nitatoa Tottenham labda marudiano huko watawezwa unasema Tottenham watawezwa Tottenham watatoka hapo na Brighton pia na kuelewa wewe ni fan wa Arsenal unaviungania mnapigania ile ile king wa London sasa tukiacha tukimalizia kuna hii timu wanasema pilipili pilipili hoho ni kubwa lakini haina ukali yote sasa Manchester je ni ukweli kaka kwamba Fergie time imerudi Manake unapata Manchester United kwa sasa hivi wanafunga dakika ya mwisho mwisho. Sasa wewe unaweza sema nini kuhusiana na hii Manchester United kufunga dakika ya mwisho? Najua Manchester United kuna kitu inaitwa spotted. Ukiangalia midfield yao ina hiyo kitu. Totally. Manake ukianzile kama Casemiro hayupo. Basi mambo ni ngumu. Casemiro yuko na sisi tuliona Casemiro alitoka wakaweka Amrabat. Ndio, manake ndio manake kipindi cha kwanza wali dominate ile ball. Walikuwa fit. Pale nani alipotoka ndipo sasa walianza kukaa hivi ni kama wanaboronga lakini dakika za mwisho akajeralize ah we can do this. McTominay akaingia. Kijana mzuri anafanya kazi. Kwa maana ndio mani wako fit. Siyesema kwa mbaya. Ni bahati mbaya, ni bahati, bahati mbaya. Sasa tupande hapo. Siku yao haijaanza vipi? Haijaanza vipi sasa presenter hapa pengine Manchester United unaweka wapi? Huyu jamaa amesema kaka amesema wako vibaya. Kwako wewe unaona wakimaliza namba ngapi? Manchester United labda namba 6 hivi. Namba 6. Namba 6. Hapo umesema ukweli hapa ni uadui. Hiyo ni uadui. Ah sasa mimi nasema kwako nini nawafanya wafike wamalize namba 6. Ukiangalia wachezaji wao labda wakifanya reinforcements hapo January transfer window. Ukiangalia wachezaji kama kina Lisandro Martinez, Rafael Varane, wachezaji wao wa huko nyuma. Walinzi wako na potential sana ya kupata injuries. Hiyo ndio tunawalea. Injuries sasa sasa hapo kwa injuries. Je, unafikiria ni injuries ndio maribu Manchester? Yeah, injuries zipo. Dakika mbili hatuna time. Injuries zipo. Lakini pia nadhani kuna tatizo lingine kubwa kutoka kwa management. Nadhani unaona mwenendo wa wachezaji kule kujituma akupo angalia mchezaji Sancho kitu ambacho amefanywa. Huenda kinaweza kikawaadhiri wachezaji wengine maana hawajui. Kesho naweza nikawa mimi ambaye nafanywa kile ambacho Sancho anafanywa. Kwa nadhani pia kwa management kuna tatizo. Hapo management. Sasa ukimalizia wewe kwako top 4. Top 4. Yeah, haraka haraka. Sitaanza na number 1, nitasema generally. Labda Arsenal anaweza penye top 4, Man City. Na Chelsea anaweza rudi. Liverpool. Haya wewe. Tuseme Arsenal, City, Liverpool, Chelsea. Mi top 4 yangu nampatia Arsenal, namweka Man City, namweka Liverpool na Tottenham. Sasa hao wamesema top 4 yao. Wamesema zile changamoto ambazo zinakumba Manchester, zile changamoto ambazo zinakumba Chelsea na Manchester City. Na kuna wale ambao wanasema wanaendelea treble this season. Mimi niite Marco Chieng. Mimi sina mengi lakini tukutane papa hapa wiki ijayo Thursday. So remember to subscribe to that channel. Tukutane hapa tuzungumze kisporti. Asanteni.